Haya wadau wangu, wapenzi watazamaji, leo tuko Chanika, Chanika Mwisho, Manispaa Ilala jijini Dar es Salaam. Tunaletea nyumba safi kabisa, nyumba ya kisasa kama unavyoiona. Nyumba yetu hii inauzwa bei nafuu kabisa, milioni 35 tu, milioni 35 unapata nyumba yako safi. Nyumba imepakana na barabara ya mtaa, barabara ya mtaa ndio hii kama unavyoiona, hii ndio barabara ya mtaa mdau wangu. Nyumba yetu safi kabisa, imepakana na barabara ya mtaa, huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule na kadhalika. Nyumba yetu ndio hii hapa mdau wangu, inauzwa milioni 35 tu. Awali ya yote nyumba hii ina document ya muuziano ya ofisi ya serikali ya mtaa, lakini pia ina eneo la kutosha kama unavyoona, parking ya gari ndio hii hapo mdau wangu. Nyumba yetu safi kabisa. Nyumba ziko mbili, nyingine ile kule, lakini kila nyumba moja inauzwa milioni 35 mdau wangu. Naenda kuonesha mazingira ndani. Hii ni barabara ya mtaa. Nyumba imepakana barabara ya mtaa kabisa. Una uwezo wa kuweka mbele frame hapa kama unaona mdau wangu. Mazingira yetu safi kabisa. Ina document ya muuziano ofisi ya serikali ya mtaa, ina vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja master, ina dining room, ina sitting room, ina public toilet. Awali yote ina kisima cha maji. Kisima cha maji ndio hichi hapa, kimefunikwa hapa. Hiki ni kisima cha maji mdau wangu. Nyumba yetu safi kabisa. Nyumba imeshapigwa vioo, gypsum tayari. Kilichobaki hapa ni tiles tu mdau wangu, kama unavyoona mazingira ndani ndio haya. Hii ni sebule. Ndani gypsum tayari kama unavyoona juu. Na hii hapa ni dining room, sehemu ya kulia chakula. Lakini pia kuna jiko. Jiko letu ni hili hapa mdau wangu. Hili ni jiko ambapo kuna mlango wa pili wa jikoni. Jiko ndio hili mdau wangu. Lakini kuna chumba cha kwanza ambacho ni master, ni hichi mdau wangu. Chumba ni kikubwa kabisa, kina futi 12 na master yake ndio hiyo hapo mbele kama unavyoiona mdau wangu. Lakini pia kuna public toilet. Public toilet ni hichi hapo ambacho ni choo cha wageni au watoto. Lakini kuna chumba cha pili ni hichi hapa, ni chumba cha kawaida, kiko single. Lakini pia kuna chumba cha tatu ni hiki mdau wangu. Nyumba yetu nzuri kabisa, inauzwa milioni 35 tu, milioni 35 unapata nyumba yako safi ya kisasa, imeshapigwa vioo mdau wangu. Kama unavyoona mazingira ni safi kabisa, mazingira yako vizuri kwa bei nafuu kabisa. Milioni 35 unapata nyumba yako safi. Haya, hapa niko upande wa nje, upande wa pili ambao ni mlango wa jikoni ule pale unaoona pale mbele, ule ni mlango wa jikoni. Mdau wangu, nyumba yetu ndio hii. Nyumba safi kabisa, nyumba kisasa kwa bei nafuu kabisa, milioni 35 tu. Mdau wangu nakaribishwa, tembelea katika ofisi yetu, inapatikana hapa Chanika Mwisho, Msumbiji. Tukupe huduma bora kabisa kwa makazi. Pia tunahusika na huduma za kuuza viwanja vya bei nafuu kabisa. Wote mnakaribishwa.